So kuna hiyo equalization fund article 404, hiyo tutapea makaunti ambazo ziko na zile marginalized, kama zile za Northeastern, kama zile za Coast, kama zile za Turkana, kuna kitu inaitwa equalization fund. And as counties who come from region, wenye wamesema wameendelea, sisi tutaendelea tu na equitable sharing revenue. Na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimisukua, some of us, when we say one man, one vote, one shilling. It is a matter of principle of equity, fairness in allocation of resources to counties. And that is what Senate we shall stand for. Na hiyo ndio tunataka tusukume tu, hiyo formula yenye tumeunda kidogo, tumeweka parameters ya land mass, tumeweka parameters ya population, mambo ya infrastructure, mambo ya level 5 hospital, hiyo ndio pesa tunataka tuunge. Na mimi kama Senate ya Nandi sitarudi nyuma, pesa nitapigania mpaka kaunti ya Nandi ipate an increment of 1.4 billion. Juu ya hilo wanapata ndio tuweze kupata maendeleo ya basari, barabara, maji na mahospitali. That is the biggest clarion call. So Your Excellency, we want to thank you. Wewe ulituma statement juzi kabla hatujapiga kura, ukasema tutafute ile njia ya kuleta usawa na haki katika kaunti zetu. Hivyo nataka nikuhakikishie Your Excellency, sisi tutaleta hiyo usawa na haki kama bunge la Seneti, na hiyo ndio kitu muhimu ambayo tunataka. Na hii Tuesday tulikuwa na maseneta, tulikuwa na 22 versus 25, lakini wale maseneta waine, kwa sababu mimi ni chairman ya caucus ya hii mambo ya revenue collection, wameniomba msamaha. Hii Tuesday watasimama na sisi, ndio hiyo motion ya Committee on Finance and Budget iweze kupita. And I think as a country, let us allow Senate to do its work, and we are praying for you, Your Excellency. Hii makaunti tu, na najua Governor Mandago na Governor Sandu wako hapa, wako tu na shida moja, kuna kuchelewa kwa pesa ambazo zinaliziwa to counties. We want to do a law so that their money is timely and is being released so that they can be able to do their work, and that is what we are going to do and to ensure. And even the county assemblies, in their role of oversight, we have pushed for them to have autonomous in terms of their resource allocation. So Your Excellency, sisi tuko nyuma haja yako hapo, na sisi hii ni kawa wengine wamesema ni siasa. Mheshimiwa Your Excellency, wacha hii tusukumane, tuone vile tutaenda. Kimeza kwa watu buga ananolenda bila kurani angumu wani kwa marabine kuna hata kitu ni kamecha amua amecha wale kongwe inati kuma mingala kirate kwa tukosis ananolwa kirate kwa tukosis kapta inale tu daju kia wikisha kigeli kimi pati ya taku William Arabu uto agi Saul agi mabungi aga tukunda mie agi mede usaijue chasa Reverend Koskei Vika General na wale wengine utuweke kwa maombi. Your Excellency, we wish you the best and we are praying for you. You have our full support. Ama tajia kingi ya wanae chikenye roko kiki wanele kaine mu ako kaine mu kwa karara kuna hata kutio nige mede genia kiri bebe kwa mingala wale japanshi kuhu wakia sinye kwa kumi tukule katamas katamas kukusikchine ake ako misa ayat kima in matau zeni kubi matau sa kuskula kumi kata bubi ting samuya kala aku re buni buka batisa angiyo kata menangan suge rapa dai kukua juga rapa. Nah ini kira kau apa? Kau apa? Tidak ada kehakiman berde. Mau seksi ini. So and finally, before I invite Governor San, the intention by Law Society of Kenya, and I've seen that petition today in the morning, we fully support, because the lack of implementation of the affirmative section as enshrined over third gender rule ya haki ya kina mama katika uongozi is a constitutional obligation. Parliament has failed, and one of them being a parliamentarian, I fully support the Law Society of Kenya in pushing for dissolution of Parliament for contravening the Constitution of Kenya. Na mimi hawa watu wa BBI na handshake, how can you tell us you want to change the Constitution and bring BBI and amend the Constitution, yet you cannot push for full implementation of this Constitution? So on that, we support the petition of the LSK in terms of contravening the Constitution as violated in the law. I think hiyo tutakuwa sawa kabisa. Na nafikiri hiyo ndio mwisho nataka niseme. So bila nani atama kama kwa kia katuko na mie, watu hutuku, kwa kia hawa ikulikat, maanya atebe tu kawa. Nakenda, sawa karibu kama na sangu hizwe kuongea.
Gavana San, moi utaarafu sana. Gavana ni nyama, hebu gavana, asante sana. Asante sana senator wetu, senator Jeragai. Tumsifu Yesu Kristo, daima na milele. Rago mahali kibara ni Jeragai Gojam, kwa mwalimu deputy president alijiri jambo yemi, ami ya imi kabisa kageni. Ongaro tweet le mume tayi, agaro ngane kimwa senator Jeragai ami ya Jeragai sa itu kusiri ni detrás. So Jeragai wewe endelea na maiyo, suko maiyo. Kwa hivyo kwanza, kabla mimi sijasema pole, nitamkaribisha ndugu yangu gavana wa Singishu, gavana Mandago, aweze kuja kusema pole ili niweze kuzungumza. Karibu gavana Mandago. Your Excellency Deputy President of Kenya, family ni wanga psirunei kiongozo na mweshimua sirim Engia wa nanyu Engia wa nabamlingi wa county ni wawasingishu Kwa kibwayu Ibu mutia Ileda wa family mutia nising au baru wanda wa mama Mwede ya mweshimua mbunge na halai Mweshimua na sirim Ileda wa mutia nising Ayuh, mula orang ni tak tanya ni, begini tinggi ni, ugi ibuang ni, ugi joran. Mereka ni lepas kuliah di sana. Ambil historia nama mama, missing tinggal dia tak kanisa. Agar oleh nama betiwa jualan tu mesti muka gurni ni. Awak tak iman ni kata sahaja oleh, am mesra kami ni, ambuka tulis tulis, maka tulis ki, walio rusiwa, na walio jitayarisha. Ana alawa temeza na sharti sumu kimo wati Amu korneli ini na maganiza Iyosa ule na maune nga boso magameli ini Unta maje iso inye kapsa asara mende Suko tuliza ni jiji ule ni bole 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 Toko ero le tokurumi wapki wakki wakki Ani ire na kia kanta ya Wakki ngele ngele na ule family Ani leji nmeshmiwa korneli Wei mbunge na kanta ya Kungguin bayi sih jangan, anda yang kalah ini. Anda yang bayi sih TSC. Kasung gua kasung tu licik apa orang ni? Kiro masa gaya primer school agak tu nak murti main. Anda negeri ada bayi sih lepas yang konstitusi, agak nak kau sekali tak kunci, kita jangan kungis. Nampak muk, anda muk tunggu lagi dah le. Kungi sekali sih apa kunci? Ini tadi, ini tersuara bisiknya, gaya bayi situ koran. Agaknya lagi ni jenis ni. Agaknya jenis si dah, kalau tapi kita masuk. Hu, yang itu ni, orang ini tayar lagi, orang itu lagi bayi si tayar bisik. Orang iman, so kalau bumi wajud tetap gay, orang lagi tu jadi tayar bisik. Orang ini yang mangga ni, ni kita nampak tu ni dah tinggal di sebelah ni. Kerelaan itu orang bayi suri, amai suka bisa ke, bayi suri itu. Uing letiun, pasal netas tu, kita ayuh uing itu, mana ayuh mie, ini betul betul boleh buat, darah bisa ke, udah gila ni tak boleh. Kata kasus mana yang itu boleh, angkara uing jepit itu artinya, uing mau berani. Election tahun 2019, oh kata saya jangan itu abi, mau buat artinya, bayi view. Mungkinnya kalau jalan ke kampung dia katakan, boleh boleh ni, tanjat ni turkan, tanjat ni mandera, tanjat ni disiul, aja. Bukan orang api itu bergerakkan, amu yang kita mahu membawa. Ime jepun ke National Assembly, amu lagi dia wajib syariah dengan equalisation fund, National Assembly. Orang ramai sekarang equalisation fund, bawa dia ni ni ama, ujung makan dia tiga undis, orang cam dia tiga formula. Lete suara bisa boleh. Ini kan ni lengah bawa je, ni tahu bawa ni tu mimi. So, kimi itu, agi lejeni mereka sedang sini betul presiden, tapi ni ada ini. Memang agi ini lengah bawa itu tunggu ini, nunggu ini, tunggu lagi, tunggu lagi, mengajar saya lagi lejeni orang orang. Nunggu ni pun mula ni. Kata kata saya dah tanya, ah, okay, bawa ini tunggu ini, nunggu ini. Ini mereka kau guna.
insiasa le baby. Your Excellency, you let her. Uma buat dia le, bos kita itu sama gula. Anak ni gaya-gaya kau gay, kau tu ini tanya tu diri juga, nara tu tu. Para kamu, ayah awak yang ngap kiri awak, ini yang lain dah. Okey, yang ngerti ngerti, nama kau tanya, maka ini lo. Ada tu pun, ya bukan ni. Ada bukan dia apa lagi, dia mesti ada putih nak. Dia mesti kira cium ni, dia nak net osis. Asing dia mandai dia sama uli pasan. Utiyo tulipka. Uhoi sarkali siya kaunti kuya kumaspika na panandi. Kiyaye po yung siya tangiya yung kaunti siya to kukumakoy tamir. Siya gimante, utili tulipko na. Uhoi bibig akta, onge ungan, pagisanti, deputy president. Unge, minawasa ngayon nung medyo ubut. Pada kongi kaunti kundong, boleh nak tutup tempat aku kita hari. Asyik anak musia, jauh tu tu orang bawa pun dia. Aku mai lelak ni, aku ni kiri boleh. Kau kaunti ni gaya apa apa ya tu. Aku sorang ni, bila boleh mereka bawa gaya, waktu ni sih dah aja. Mahu ni tak apa? Tapi kalau nak visa pun aku mau ni nasional assembly ni tinggal. Ni kiri boleh kaunti assembly sih. Tapi ni atas aku tiba luar di sini. Baik asyik. Lagi ni kita jauh ni juga, on the Sharia kita retiemon itu. Maka ya Sharia, segala nusir tengah sama, amabune mendeleu, amabune kagen. Kita dekat ni ni, kunjungi tu kita orang itu haran, lewa mendeleu, aku mengisi kumi. Ia ini wong, excellence. Bayisian yang 2013, 2017. Untuk kita mengemil, umagi ani negi agi ni setiun tukul yang mengelit, ngandoi nanti tukul digimi. Bagaimana resep, ini urus digimi letaman digigi dini. Bagaimana setiun med, ini urus digimi letaman digigi dini. 2017 ni agi way wasi, kalau tahu lagi ni obi tu letamu, agi wasi umur embungi, ni bawa embung digi, mana ni? Pulang ini yang mana je bansi, orang cakap saya tak ada lagu, orang yang lagu kiri mutu, mana yang lagi sih yang guru, ada lagi sih yang bani, ni itu aja bani. Ada mata kita besar, asyik kau kira kita cuma jangan komis ni tahu, aku komis, aku langsung menjadi orang yang lain selain si presiden. Ani, ni mahu muat ini. Ani, kita saya di mana tu, lagi ni tu tu, kita sekarang ini mungkin ada muka. Mereka sambil itu aku mana main rukun, namun saya orang asli. Ini ni ni je, sambil ni, itu sendiri bukti mana aku main mana. Asal main mana tu, naik korea tapi ni. Ini sahaja ni mungkin kita tak kira kau beri kamu kau ni. Asal tu muka kamu main rukun, bukan ni. Abi ni boleh jadi sahaja si presiden, an komander in chief, over. Malu ni kan kita main mana tu. Kamu kaya kena aku menurut mama. Kumawalak sih. Ia tahu umar Yusuf kemaju memilih sultan. Ongir lagi, dia umar besanatan. Ia kau ngelor, ia tahu ongir jadi kita mana sisi tinggal. Ya, ya, buat ni ramli juga. Kini ni kita nampak 2017. Kau Yesus kau ramal, kau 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 tu mesti Yesus mesti kita tahu. Kita jadi latihan mana Yesus makra. Amoi nama kemaju. Omo amegi tu kita awal bayi zona tamu menulis tu kita ada di rumah kosse. OMCS itu kalau mereka awal, orang lihat ni orang muka macam macam orang boleh tak? Orang yang ini sendiri tu kita kaji yang pintu kita tu boleh pun. Namun saya bumi orang saya baik tengah urut macam ni. Agi given social distance, agi ni agi baik lah. Ini tu dia lah kita tu pun kurang lagi tu pun boleh. Mana ni kita tu di dunia tu sih kita lepik lagi jengi. Orang kaji yang pun aku muka kaji yang kaji yang kita pas kertas. Kita tunggu berdi, penanti, ini ni kita ni, orang sisi itu nak milih ni. Oh, nata wasing kisu, oh nata gerisu, oh nata bome, oh nata kena musim. Kalau muka ni hukum, engkau ni kiri ni. Kalau bermakna kita kena, usir dia atau kita kena ini muda mesek yang kani seno publik itu, kani setap katolik. Mana kita ni dalam muda muda dia tak yang Kristen ini orang. Negeri utama yang kani sah.
agegere gede kiwatai baisi tak Jehova angote ni wago ga kai otana mwalea tak Jehova ayo bimbele gede tak koleni mashimua koleni disenemi afande litugun mutemola ya Jehova awatestai agudami ara izamu ga ima agorne limu aya ima oso motos bromi dasi ayo ya pibi ga kai wene gogatizi meji joko na mwe nge niyama ume mama ama me baba kwenye iswa yota kai ombo kala ogo ita le ngulji ita asiri asugo bai bai tu okaspara kuya ogo me mama amwenye jito ngai igiru wa gide kabene akwenye jito me ngai ira jwa ogo le tunulju asugo si bai bai ye takide akulala mi kwa kaya kaya kihuba akuriba akubelura kume misi Oke missing mheshimiwa wa gavana Mandago so niaba ya unit binafsi niaba ya family na nyu niaba ya obi gamnandi mheshimiwa Serem kiteze tage maumuja mama kwa mama ninaje gatuli kwa viongozi au vivila bandani imelegele ni Serem kwa ngoi amu mama ini kubiri kinya ngoji wa noise nigimu kose Ngeto noni ngungetu tabrani kiwe ngele koru inendet Kuma miteni ngele nda huka tagetesi no hapa kanyanyaguni tabia Kwa ulifanya kila ambayo iliwezekana Lakini sisi kama wa Kristo kiwe ngele maisha na mobi Ana maisha na wanji ya gatukul Uwa ito shikigo mitenge unika kwa mutaide Kemele ngele jimpole inye let a family na ngungetukul Kane le kwa kiongozi ya genge ngandai Ole jini kongwe kiongozi tukul tukabwa nyomu wa ibe mutyo Arafsirem Iti jege jorwa ndi nuhu Ngafi kwa shido si nsiasa Ngafi tutake kumwe kwa shine Lakini kongwe kwa kase kumwa ye Kemite kukita ni kwa tini malio kwenye ni Kungu tini malio kemite tuwa Awita wale jimashima Arafsirem Continue being strong Ahmed Aleji, Deputy President, who Ngoi in Abbas Ngi, Inyo, Lengwa, Yuen Mutia. Awa ngalal vi Ngozi, ama Ahmeda Amwadeta ngane leta mwa Ahmeda Toi Keta. Ane leta kwa Agavana Nwanandi, Ogi Asena Toi, Konga Leti Gia Yue, Koi Ki Ngozi, Umo Ewu, Uto Abu, Kome Tege Moso, Awe Tindret, Andai, Awe Mbe, Nga Nibs, Akesume. Kingin ele goye ye kete do tugul ko irube yo ba ta amune kingin amune sige sa kote ni ngene te ngeren ba 2022 amu ko ko ile yo dra mi se kete ju lo meta ise ko bala en ande kita ta mala se sit ko ite te te president am tu nas ko ba go ye ngene le ba amuri ngene le ta ke so ko le ngene ngene ai silence ni so un age sa kote ni 100% engale ga bo iso ni Ile jini kongwa mwini uruna paskila inyo handai Inyo nandi Mwese na zikiwa inyo nyo ito inyo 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 kwa itani kwa musingi sivitani Shende ki angwan Nga hundi nyo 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 nandi Ame ya nyo jini tae nge nyo lodi kwa kuku kuru kwa imu Tayari nyo nandi hills Kiwa nyo zi inyo Ame nyo yu atwe sivitani ite nandi hills Ime nyo nyo jini karibu sinyo yu atwe sivitani Nyo kuku kuru ngoli mwaka mwje Ime nyo nyo jini mwese na zi sivitani Mwete sivitani handai Aku misalkan ini terdetai ni, enggak sahut. Tapi hari ini kita tidur, kita misalkan ini orang, kita tidur di luar nafas, kuliah di luar. Ada yang kau kita untuk apa nanti kau jangan cuma fikir macam itu ni, orang yang saya tu kudu koran ni, kau tidak bertanya aku boleh diwasi bisu, kau lihat mana tu. Kali ni apa apa ini nafas, ini dia yang kau isi kita di umur CMCS di luar itu. Kumnaambia mbuna wakotu uke dangini mwagetini atinye getinye Kino yu watu exiti scan nikige kek nafsabit MRI nikige tej nafsabit Dialysis nikige tej nafsabit Kino yu watu etu operational authority nikyoki wanandi Mwanyota kenge ini again nukugitinye nukugigis nukotonge tej nafsabit Nukotoko ICU Akaleka mwauni excellence ya liti tayari koke lunda ICU nafsabit Jadi the next one month kau gini urun apa? Kaya tak gini
hiyo ni watu wa ICU lakini tayari kwa operational au kuja kwa ICU tena sana tu. Kuna ngeli la lipo kwa ajili ya ICU pesa kwa nini? Wajua na wasa wame nitiwa jumbe jitore. Okay, so wame nikuki Council of Governors. Ni sheria ni kiyo wale mbunge wa imi. Uwele sivitani shekio tukul. Chepo county zata maktisa. Uwele kiyo lege nge kwa kemsa inege. Nge ngololi aje ke kukibi yungwezi chepo county. Ivi woni rabini chepo kemsa. Akimi ranga nain ika in county zata maktisa. Amulasma kia lege nge kiyo. Kumeleke somo kwa jumbe jitoke. Olivyo nsheria inotoksogo ni mnafasi. Kuhigi na mkia olikirige wa liginye. Ligimu ni alenji maka indeshe tofauti tofauti. Simo maiko jene wa mtema kemsa. Umite kirige kibu nukimebe kwe tofauti tofauti. Simo unge zoraia. Ako tayari umite na mili. Ako hige ya ikoda. Na hile kateme na kemsa kukuri kwa isho noto. Simo kwa olikirige sivitani shekyo. So mmeja olikirige wa excellency. Ntayo inyo yu atuwe sivitani ni banani hips. Yo yo atuwe na waka vijit. Yo yo atuwe na matane tuwe nyogete gengi na mkeite. Mite sivitani na mako kuja kute sentai. Mite equipment di koke han. Oke di procurement. Kwa ni kaptumo. Matane tuwe. Kwa nyo yi tumato harap. Tutamaniza. At sivitani se keja hante mite yo. Mi isi. Kwa sivitani ino wano waka sape. Ni kite sentai gete. Ama indele ujuna laka. Ama jet kwa nyo isi etamugri. Tutamrani. Mite. Kwa sivitani ni maisha cha mama. Lakini kwa hizyo ni kuna lage tesetai. Amelia wa sawa mkwa leji sana tana nyuna. Kwa tesetai ya nyoto na hausu kuma niku nato. Let us increase resources coming to counties. Tati ya kwa equalization fund kwa adresa na leki anati ya kwa marginalization. Lakini kwa wale gaji kwa kwa kumoto. So atuji yu excellency ya mwela amuwa jibu liye. Apo mke mbili mwago miti na tagi pili nilangi. Hiyo ngo. Si dia joget, mungkin walaupun ini mahu ibet, pokoknya kita mungkin mahu gembor. Amat kau ini bonding, mungkin kau ibet rugi, tiga mungkin bosan. Kau ini ada mungkin mahu ibet ini mungkin mahu bisa diraih ya, ini dia mungkin mahu itu biar abu toh, mahu itu bino, mahu itu no, mahu itu bisa, mahu apa dia? Kau lagi yang bosi, ini kau yang nak abu lagi biri mana abu toh? Kau ini ada mungkin kau ini, abu ibet rugi. Iwa di nafas unikyo kunjuk korinnya tinggurkan. Oh, buat orang yang mahu betul tabrak ni, apa buat orang yang buat isu? Mesyuarat, kalau isu betul tabrak, isu pun lepas agi mana ke? Tapi isu masoren, waktu 2022 agi sabot itu belum pun diam sama. Arab buto, awi 2022 mana ada jelas, mana kita ken? Maniwa, lepas apa mana tu? Your Excellency, senior optimnya itu mohon indahnya. Indahnya tu pun dengan mereka terangin. Kamu jadi si victim. Kita pun bisa mengenai dengan lebih mudahkan. Kamu yang tengah 97, kamu sama boleh teramui, kamu gunung. Mungkin dengan kita bisa mengenai dengan lebih mudahkan yang lagi. 2022 kita sabotin, kamu kenyat. 2007 kita sabotin, kami yang kau ni orang tak kami. 2017 ya sabote nulu. 2017 ya sabote nulu. Itu juga di setaman. Coba poyo taraf ini lagi. Ada di setaman. Coba uru kenyata. Di 2022. Oye leye. Lagi wege after 20 years. Kuma umeje gito ni mire mitai. Imeje ke sukumando ke agikisha ngele kwa wadepi the president. Awe president wa emeta Kenya. Patino ke tesetai maende lote mitu. Kuro ane tukul. Awe gewa oke iti. Imeje ke itu mire. Kwa yeshimu wa jitukul, hiyo pita ni magete. Suko sikike kuri wa isho, niko batara. Kwa mwa mweja tamma jatang, Deputy President, tuko pamoja na wewe. Yeshi na vas, inyo nye kate, alinyo yoye tuwe maendeleo, tuko kiai. Kata kuto itosuwe kala, ito kidogo kakon kwa mweshimu wa babu. Kwa so, MCA na pokoro, nituku kejang. Kwa mweja wa so, tutuwe kita agenge. Kwa mweja wa kende setam, AIC mo so mbot. Kedero, aku mengani setam, katolik, begi lagi, begi lagi ni bumbu ini tu, tiap tiap ada kopika, agi toilet itu ada lekari, kopi itu lekari tak ada lagi, macam ni. Aku mengani setam, kapso, AIC, umat ini kedero, aku mengani
ameje akomangane na shughuli nikasomba kwa 1100 ameja mwade nga substitute ndio primary school masomba ndio kwa 1100 hata na nenda tu tatali ni sibu ndio kwa ACK masomba so tu ni ani soje sima ndio ni ya tini ani soje kwa gari hii eh kwa hapo tarusuri no tu kwa hapo tu ni no tu ameja asome ndio hizi Si tu as un monde, Kuja muas, kurudie tam nandi, urwe tam kogo Elena, kuja muas keta ide vitu president wa ime ta Kenya, pika makufi moja. Aye, somo, karibu your excellency. As, kaigaya mge tumuni kila mtu tukete chini. Mheshimiwa Serem, mjumbe wa hapa Aldai na familia yako, waheshimiwa wale wengine wote, kanisa letu na Catholic hapa Aldai, ndugu viongozi pamoja na wananchi, pamoja na Wakristo wa sehemu hii, hamjambo. Tamge. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Asanteni sana. Mimi pia naungana na viongozi na watu wote wa sehemu hii kutoa rambirambi zangu za familia yangu na marafiki wengi wa familia hii kupitia kwa mjumbe wenu kwa kumpoteza mama Elena, mama wetu. Poleni sana. Kwa sababu leo tumekuja hapa katika safari hii ya mwisho ya mama wetu ili tuungane sisi wote kumsindikiza mama wetu Helena, tukitambua kazi kubwa aliyofanya katika sehemu hii, kazi ya ukulima, biashara na kulea familia ambayo ni msingi wa jamii na taifa. Sisi tumebarikiwa, tumepata kupitia kwa mama Helena, tumepata kiongozi na tumepata marafiki. Mimi ni rafiki wa Cornelius Rem na watu wengi waliofika hapa leo wamefika hapa kwa sababu mama huyu, mama Helena, alitupatia rafiki, akatupatia kiongozi, akatupatia mmoja wa watu wa sehemu hii. Na mimi nataka niseme tunamshukuru Mungu sana kwa maisha ya mama Helena. Hata ingawaje ametuondokea, leo tuko na shukrani na tuko na furaha kubwa kwamba ametuacha na familia na marafiki na viongozi. Asanteni sana. Mimi ningependa pia washukuru watu wa Nandi, hata ingawaje kidogo mko na makosa, kwa sababu nyinyi mmesikia ile serikali imesema
kuhusu mkutano ya watu. Tumesikia watu ni 15. Lakini mejaribu kuhesabu wao watu, sijui inahesabiwa namna gani ndio wafike 15. Lakini mimi nataka niwaombe, hata ingawaje tumekuja wengi, nataka niombe kila mtu avae mask mahali alipo. Ndio kwa heshima ya mama huyu tuweze kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu haweki maisha yake hatarini kwa vile tunavyokaa. Mimi nataka niwaambie ya kwamba hii changamoto ya corona ni changamoto real. This pandemic is real. Let us not take chances. Kila mmoja wetu kufuatia taratibu tulizo tangaza kama serikali, kuosha mikono, kuweka usafi, kuweka social distance, kuweka physical distance, kuvaa mask, na wauliza kila mmoja wetu tujue ya kwamba matatizo yatakapofika ya ugonjwa huu, sio chief, sio askari, sio serikali, ni watu binafsi watapata matatizo haya. So kwa hivyo nawauliza tuwe ni watu tunajitahadhari kwa changamoto hii ya corona. Hata na hivyo, mimi nawapongeza kwa sababu ya umoja wenu. Mheshimiwa Corneli, kiongozi wa sehemu hii, tumeshirikiana na yeye vile tunashirikiana na viongozi wale wengine wa hapa kaunti ya Nandi na sehemu zingine za Kenya. Mara nyingi amekuja ofisini kufuatilia mambo yenu ya maendeleo. Tulizungumza wakati nilikuja hapa mambo ya Aldai Girls. Nimefurahi leo nimeshuka pale, nimeona hiyo jengo ya dining hall inaendelea. Alikuja akaniuliza mambo ya shule hii, mahali mama nasikia alisomea. Tukaweka milioni 4.5 kwa hii shule kujenga madarasa pale kando, na mambo mengine mengi. Wakati nilikuwa hapa niliwaambia kuhusu barabara kutoka Koyo pale kuteremuka mpaka Sereni. Tulikuwa na contractor, lakini kulikuwa na matatizo, wengine walienda kotini, lakini sasa tumepata contractor mpya na atafika hivi karibuni ili sehemu ya hiyo barabara itengenezwe vizuri, ile potholes na matatizo imepatikana kwa sasa tuweze kuondoa. Vile vile umesikia kwamba tayari tulikuwa tumepanga barabara hii, mlituuliza kutoka eneo pale kuja Jepkomon kuja hapa Baptumo Masombor, hii utaremka hapa chini mpaka iende somewhere kule Nandi Hills. Hiyo barabara vile vile tumekamilisha survey, tumekamilisha procurement. Corona hii kidogo ilituletea matatizo na pesa, tukasema pesa zile tulizo nazo tuweze kukamilisha barabara kwanza tulizoanzisha, kwa sababu ushuru ambao tunakusanya inaenda chini. Kwanza tuelekeze pesa zote kwa zile barabara zimeanza, lakini hata na hii yenu tutatengeneza. Uvumilie tu kidogo. Najua vile vile ya kwamba tuko na mambo ya compensation. Mara nyingi napata katika simu yangu watu wananiandikia mambo ya compensation ya Gipsiga mpaka Shamakoko pande ile, mambo ya hii barabara. Nimekubaliana na mjumbe wenu, tulikuwa tumetoa pesa ya compensation ikawa ni kidogo, mkasema mnataka valuation mpya, na tutafanya hiyo valuation mpya alafu tuone ile tunaweza kukamilisha sehemu hiyo ya compensation, na mjumbe wenu atafuatilia na tutahakikisha kwamba kama serikali tunatatua tatizo hiyo.
tuko na miradi mingine mengi ya maendeleo ya hapa Nandi, sitaki kusema leo. Tuko na project ya IDB ya Nandi Hills hapa ya maji. Tuko na miradi mingine mengi ambayo tunafanya hapa. Tumepata kikwazo kidogo kwa sababu ya changamoto hii tulio nayo, lakini mipango yetu na malengo yetu na azma yetu iko imara katika kusukuma mambo ya maendeleo mbele. Nitakuja hivi karibuni baada ya kupungua kwa hii changamoto, kwa yale mambo kama na amesema ya ICU facility ya Nandi hapa. Tulikubaliana ya kwamba tutajenga na county government wameweka pesa, wamejenga, wamekamilisha hospitali pale Cheterwai, hospitali ya hapa Nandi Hills. Yakikamilika tutakuwa hapa hivi karibuni kuzianzisha na kuangalia ni vipi tunaweza kushughulikia mahitaji ya watu wa kaunti ya Nandi vile tunafanya katika sehemu zingine za Kenya. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo na mambo yale mengine mengi. Mwalikio mukia mbinga mnandini mukia rafserem akfamili nengumu akwiga masombor akwiga kaptumo agnitugulandai mukia mising engu mama Helena ne ogondoita kago machi kule paani kemi itugul ni jitugumiga mchopegei ni jitugawait steel ni jitugawalani kubani hii bingi pamoja tuun munguno kwa uwae nisaisirit kubo kama wale kibugune kubo ini choro no agugune tukcho siku kukugune mashimiwa na wakurani hile jini mungwe hako mwa mashimiwa ratsele mkule hii petutni kisa wamekura inge nyita kenyo kukitu na wakati subere kule kwa ima nzine lakini mamma kumye subere kiki kwa wakati kukikwa ni jisukulile ngani ya mbari yusuma nge nukosangwa tumi kuna ikiri katebe kale kule kumanyo kane subere kui subere kukikwa chita ni mite ni mkona yu sukulile ngani ya nyos mene kusangwa na itumna mu itu sudah mama guna sama jenis sukan ramah kok salah ke boleh guna itu kan apa guna di wajib boleh di wajib supaya ragunya boleh mana mana alia guna makosa arais mutia aku main babu new MCA nama kurani kalau kat kanisa kalau ni kanisa yun nama kat tulugi nikadi sayu nebo AIC ya umiage nile apso ana boleh boleh nengi boleh mati ini jero mati ini neng kuga aku jauh mana mana kengya boleh jauhin picu utong bukan ini saja arah itu loh kau pasti tega sataga kalau dia mau ngomong aku kunci atau pasti tega nih kaleng jero kau pasti tega jualan. Sebarang begitu. Anan, kau maya belanda, nampaknya anan kita ya, no? Eh? Oh, kalau legal esok tu kita pilih leni, ojora, kau maya kubui, macam kita ayam apa, mahasiswa itu bujuri, begitu. So, kau ni serta kacau sebarang begitu, jaga wasta gay, ni kita arti in. Nijero, ko atas kitio, atas parak yo, umat sulta, so kami wasi ni, kalau kami ni Arab Serem, sebetulnya apa bunyo, bunga wasi one million, sukongnya tin, so je je lu, kalau semua ko atas saya juga bahasa tak, ala nama saya lu. Kau nak apa? Kosong ni.
Asanteni sana wenzangu, tuketi na shukuru. Wenzangu hamjambo? Hamjambo tena. Hebu tusalimiane tu tafadhali, hata wale wako nje tusalimiane zote. Kama wa Kenya ambao